Wakili msomi na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, Mr. Boniface Mwabukusi amepongeza hatua ya vyombo vya usalama vya Kenya kuwakamata watu waliokuwa wakihusishwa na jaribio la kumteka mwanaharakati wa haki za binadamu Mr. Mshabaha Hamza, raia wa Tanzania anayeishi huko nchini Kenya. Amesema taarifa hiyo imeenea sana tangu jana na kwamba kati ya waliokamatwa mmoja ni raia wa Tanzania. Watekaji hao walidai kuwa walikuwa wanamrejesha Mshabaha nchini Tanzania. Wakili msomi na rais wa TLS Boniface Mwabukusi amehoji hatua ambazo vyombo vya usalama vya Tanzania vinachukua kufuatilia au kushirikiana na wenzao wa Kenya, akisema kwa zaidi ya miaka 11 vyombo hivyo vimekuwa vikidai kuendelea na uchunguzi bila matokeo. Ameuliza endapo pengine polisi wetu wako katika maandalizi ya kile kinachoitwa ibada ya kitaifa ya toba na kusameheana ya madhehebu mbalimbali au wako katika maandalizi ya ulinzi wa mechi kati ya Yanga na Simba. Amehitimisha kwa kusema kuwa kukamatwa kwa wahusika hawa kutafungua njia ya kufichua mtekaji mkuu wa wanaharakati wa Watanganyika na mahali wanapopelekwa mateka hao. Ameongeza kwamba haki, ukweli na uwajibikaji vitaliponya taifa. Kisha akamalizia kwa maneno ya Bak Mwabukusi, rais wa TLS. Kuhusu uokoaji wa Mshabaha Hamza na kukamatwa kwa watekaji wake. Chama cha wanasheria wa Kenya, yani Law Society of Kenya LSK na Amnesty International Kenya wamepongeza hatua ya haraka ya polisi wa Kenya waliomwokoa mwanaharakati Mshabaha Hamza, mtetezi wa haki za binadamu kutokea nchini Tanzania na kuwakamata washukiwa watatu wa utekaji nyara huo. Amnesty International na Law Society of Kenya, yani chama cha wanasheria wa Kenya, wanadai kwamba tukio hilo limehusisha ushirikiano kati ya vituo vya polisi vya Lukenya na Kiumbi, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Kenya Kiumbi na vyombo vingine vya usalama nchini Kenya. Mshabaha kwa mujibu wa chama cha wanasheria wa Kenya na Amnesty International wanadai kwamba wanaeleza kwamba Mshabaha ameripotiwa kupambana na watekaji wake kabla ya kutupwa akiwa amejeruhiwa na kupewa dawa za kulevya katika eneo la Lukenya. Polisi wamefanikiwa kuwanasa watatu. Amnesty International na chama cha wanasheria Kenya wanadai kwamba watatu hao walionaswa ni Edward Mwangi Mwai, Mkenya anayeishi Afrika Kusini, Nelson Wanjohi Kinika, Mkenya ambaye huyu alikuwa dereva, na Azizi Hamad ambaye wanadai ni raia wa Tanzania. Mashirika hayo mawili yanadai hatua ya serikali ya Kenya inadhihirisha dhamira ya taifa hilo kulinda haki za binadamu na kutekeleza wajibu wake wa kikatiba na kimataifa. Mashirika hayo pia yanadai kwamba yanaitaka serikali ya Kenya kufanya yafuatayo: moja, uchunguzi kamili na wawazi, yani kubaini mitandao, nia na watu waliokuwa wakisubiri kumpokea Mshabaha mpakani mwa Kenya na Tanzania. Mbili, kuwajibisha wahalifu wote ikiwemo wale waliopanga na kufadhili utekaji popote walipo. Tatu, kushirikiana kwa karibu zaidi na mashirika ya haki za binadamu ili kulinda watetezi wa haki hasa walioko uhamishoni au katika mazingira ya mipakani. Taarifa hiyo imesisitiza kwamba jaribio lolote la kuwateka au kuwadhuru wanaharakati ni ukiukwaji wa uhuru wa msingi na Kenya lazima ihakikishe ardhi yake haitumiki kwa vitendo vya ukandamizaji wa kimataifa.
Hayo yalikuwa ni maelezo kwa ufupi, na lifuatalo ndilo andiko rasmi la Amnesty International na Kenya Law Society, yani chama cha wanasheria nchini Kenya, LSK. Taarifa ya pamoja, Law Society of Kenya na Amnesty International Kenya. Nairobi, tarehe 23 ya mwezi Februari mwaka huu wa 2026. Mimi mwandishi wako nafanya kunukuu maelezo haya yaliyoandikwa na Amnesty International pamoja na Law Society of Kenya. Si maneno yangu bali ni nukuu kutoka kwao kufuatia sakata hilo la jaribio la kutekwa kwa Hamza anayedaiwa kuwa Mtanzania, mwanaharakati anayeishi nchini Kenya. Inaelezwa kwamba chama cha wanasheria wa Kenya na Amnesty International Kenya wanapongeza hatua ya haraka na ushirikiano wa vyombo vya usalama uliofanyika Jumapili tarehe 22 ya mwezi Februari na maafisa kutoka kituo cha polisi cha Lukenya, kituo cha polisi cha Kiumbi, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Kiumbi, pamoja na mashirika mengine ya usalama ya kitaifa na kaunti. Hatua hiyo ilisababisha kuokolewa kwa Mshabaha Hamza, mtetezi anayeelezwa kuwa mtetezi wa haki za binadamu kutokea nchini Tanzania, na kukamatwa kwa washukiwa watatu waliokuwa wakihusika katika kitendo kilichoonekana kuwa utekaji nyara wa makusudi na jaribio la kumrejesha kwa nguvu nchini Tanzania. Kulingana na nyaraka zilizowasilishwa mahakamani, maafisa wa polisi wamechukua hatua mara moja baada ya Bwana Mshabaha kupambana na watekaji wake ambao walimtupa katika eneo la Lukenya akiwa amelewa kwa dawa na kujeruhiwa. Polisi walifuatilia gari la watekaji na kuwakamata watatu waliokuwemo Edward Mwangi Mwai, Mkenya anayeishi Afrika Kusini, Nelson Wanjohi Kinika, Mkenya ambaye alikuwa dereva, na Azizi Hamad, raia wa Tanzania. Mshabaha Hamza ni mtetezi mashuhuri. Anaelezwa kuwa mtetezi mashuhuri katika andiko hili la Amnesty International na Law Society of Kenya. Mshabaha Hamza anaelezwa kuwa ni mtetezi mashuhuri wa haki za binadamu kutokea nchini Tanzania, na kwamba amejihusisha kikamilifu katika utetezi wa kidemokrasia, uwajibikaji na haki, hasa kufuatia yaliyotokea Oktoba 29 mwaka wa 2025. Anaelezwa kuwa ni mwanachama wa Pan African Solidarity Network, mtandao wa bara la Afrika unaopinga mifumo ya kiimla katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Amnesty International na chama cha wanasheria Kenya wanakaribisha kwa pongezi hatua thabiti iliyochukuliwa na mamlaka za Kenya kulinda maisha yake na kuzuia jaribio la kumrejesha kwa nguvu nchini Tanzania. Hatua hiyo inaonyesha kujitolea kwa Kenya kutekeleza wajibu wake wa kikatiba na wa kimataifa wa kulinda watu wote, hasa watetezi wa haki za binadamu wanaokabiliwa na hatari kubwa. Taasisi hizi mbili sasa zinatoa wito kwa: moja, kufanyika kwa uchunguzi kamili wa wazi na usio na upendeleo kuhusu utambulisho, nia na mitandao ya watu waliokuwa wakisubiri kumpokea Mshabaha mpakani mwa Kenya na Tanzania. Mbili, kuwajibishwa kwa wahalifu wote, si tu wale waliokamatwa bali pia wale wote waliopanga kufadhili au kuagiza shambulio hilo, wawe Kenya, Tanzania, Afrika Kusini au popote pale. Tatu ni kushirikiana kwa karibu zaidi kati ya mashirika ya haki za binadamu na mamlaka za Kenya ili kulinda watetezi wa haki za binadamu, hasa wale walio uhamishoni au wanaohusiana na masuala ya mipaka. Jaribio lolote la kuwateka, kuwadhuru au kuwanyamazisha wanaharakati linakiuka misingi ya uhuru wa msingi katika eneo lolote la Afrika Mashariki. Kenya lazima ihakikishe kwamba ardhi yake haitumiki kwa vitendo vya ukandamizaji wa mipakani, utekaji nyara au mashambulio dhidi ya wale wanaotetea haki za binadamu. Amnesty International pia na chama cha wanasheria wa Kenya
Wamesema wataendelea kufuatilia kesi hiyo na kusaidia juhudi za kuhakikisha haki inapatikana kwa Mshabaha Hamza na usalama wa watetezi wote wa haki za binadamu wanaofanya kazi nchini Kenya na katika ukanda huo. Barua hii ambayo taarifa hii ama andiko hili ambalo mimi nimefanya kunukuu limetiwa saini na Irungu Houghton, mkurugenzi wa Amnesty International Kenya, na Faith Odhiambo, rais wa chama cha wanasheria nchini Kenya. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako ili kusudi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu upate kujua na kufahamu ni kipi ama ni yapi yanayoendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kufuatia sakata hili. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi, lakini pia hakikisha kwamba unatufuata kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao mingine kwa jina moja tu la Habari Kiganjani.